kuongeza walinzi mishahara. Hii taarifa inatoka katika gazeti la Taifa Leo ambayo inasema kampuni za kibinafsi zinazotoa huduma za ulinzi zimepewa siku 7 kutii sheria ambayo imetoa mwongozo mpya wa mshahara wanaostahili kulipwa walinzi. Kwa mujibu wa mamlaka inayodhibiti kampuni za kibinafsi za ulinzi PSRA, walinzi ambao wanahudumu Nairobi wanastahili kulipwa mshahara usiopungua shilingi 1030. Walinzi ambao wanastahili kulipwa mshahara, wanaolinda hawa walinzi ambao wanahudumu Nairobi, tazama hiyo, wanastahili kulipwa mshahara usiopungua shilingi 1030, huku wanaohudumu kaunti za nje walipokea ujira wakipokea ujira usiopungua shilingi 1027 27183. Shelewa hiyo. Isitoshe, wakurugenzi wa kampuni hizo za ulinzi watahitajika kutoa ushahidi na pesa hizo. Hiyo ndio taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Taifa Leo, na usishangae hapa kutakuwa na stakabadhi gushi hapa. Kwa maana mimi niwalipe walinzi wangu 10,000, 30,000. Hii inakuwa shingapi kama sio 300,000 au 300,000, eh? So kinachotakiwa kufanyika hapa, tunatoa stakabadhi gushi kwa maana tumelipa shilingi 30,000, kumbe wanalipa shilingi 10,500 au 10,000. Sasa hii isitokee, kwa sababu wanastahili pia kutoa ushahidi, na ushahidi huo utakuwa kupitia kuwasilisha nakala za stakabadhi ya malipo kila mwisho wa mwezi. Kwa maana kosa kufuata mwongozo huo mpya wa mshahara utasababisha kampuni hizo kujipata motoni kisheria. Yani hizi kampuni hazitajipata peponi, zitajipata motoni kisheria. Lakini kampuni hizo pia zitakazokuwa zitakazokosa kutii sheria hizo zitapigwa faini, na pia leseni zao za kuhudumu zitafutiliwa mbali. Kampuni yote inayotoa huduma za ulinzi ambayo haitawasilisha stakabadhi za kisheria za kufuata mwongozo mpya mshahara itapokonywa leseni. Inasema hivyo au ilisema hivyo PSRA. Lakini aidha, kampuni hizo hazitaficha idadi ya walinzi walioajiriwa, kwa sababu PSRA inataka orodha ya walinzi hao ili wasajiliwe na kupokezwa nambari maalum. Lakini vile vile hatua hii mpya imechukuliwa na serikali ili kudhibiti sekta hiyo ambayo ni muhimu kwelikweli nchini. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa mwongozo huu mpya ukitekelezwa, kampuni nyingi zinazotoa huduma za ulinzi zitasambaratika na kutoka kwenye biashara hiyo. Lakini miaka miwili iliyopita Wizara ya Leba iliamrisha kuwa walinzi wanaofanya kazi katika miji mikuu Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru walipo mshahara usiopungua 16,959. Lakini chini ya mwongozo wa Wizara ya Leba, walinzi ambao watakuwa wakifanya kazi katika miji ambayo zamani ilikuwa manispaa wanastahili kulipwa shilingi 15,722. Lakini wenzao katika miji mingine wanastahili kupokea shilingi 9,672 kila mwezi. Mnamo Novemba 2023, usimamizi wa kampuni za usalama kaskazini mwa bonde la Ufa ulielekea walifanikiwa kupata amri kuzuia PSRA kutekeleza mwongozo huo hadi kesi hiyo isikilizwe na iamuliwe. Baadaye waliondoa kesi hiyo na faili likafungwa. Chini ya mwongozo mpya, walinzi wanastahili kulipwa shilingi 18,994, marupurupu ya nyumba ya shilingi 2,849, na pia marupurupu mengine ya shilingi 8,156.81 30,000 kila mwezi. Hiyo ndio taarifa ambayo naweka nukta hapo, na ni taarifa ambayo inahusu makampuni ya ulinzi pamoja na walinzi wenyewe. Kwa maana kama wewe unakuwa ni mlinzi, sasa inatakiwa hili taarifa unashika gazeti lako na soma mbele ya tajiri kwamba walinzi wamefanyeje, hapa sijaelewa, anakuelezea vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo wastahili kufanya. Achezea majirani rafu. Hii taarifa nilikujuza na nilikuambia kuna habari picha inamuonyesha mtu anapiga pepeta, anafanya pepete. Anapepeta. Sasa yule ambaye anapepeta hapa ni Rais William Ruto, anaonekana yuko na mpira akiwa amevalia suti
lakini mpira ule anaupiga dana dana, yani pap pap